isuni no ila tukuita myth. Mm-hmm. Isuni story tena itena scientific basis. Mm-hmm. It is true ARVs ni tumagwa ndama twasie unawambe yonywa anaendete muno no wa unu izibe andu ithia mambe yonywa ila me na ila tuita katika death bed. Mhm. I waye aleo thimwa ogezo manakana no kimwi omua. Na mosa mosa. Ile mabende kitandani. Na ni wizi mundu zu anewenda wa inundu manenga wenda wa izuna mozio kamone we niwa kuya kitumo wetu so. Mhm. Pemetu nga wene kana wethia ya mtethe zia ku rebuild immunity. Mm-hmm. You don't want lewizu anewe mundu wa ilie mapende. Mm-hmm. Nunge ini ya weight mituke. E. Kedumi anewe immune boosters. Mm-hmm. I mean anewe diet ikumotethe zia mwewe kiata. Uri gain na uri build within a short time. Yeah. Andu wazini matuwa nyono na ni manu wa. Lakini andu anu matuwa ago. Mm-hmm. Na andu manu wako linga na najau na jeans isio. Mm-hmm. Ulondo mazi ya iwe. I mean, niwe the highways mizia mzi wako angania na nene. Mm-hmm. Mzi wako angania na nini. Mm-hmm. Oh please, nuka azize mundu unoie wazi ya noizwe nejau. No, kimi ya waisu. Mm-hmm. Pia andua mama itu angitaka ni manu wani utumi ya family, na wazi ya family planning. Mm-hmm. Na wazi ya family planning niko dhaka wana anga shape ya jau. Mm-hmm. Ya kana mundu waka nwa. Munoke the itakwimba wimbeta. Yeah. Ko andumai noazwa ni jao ni ARVs sisioka. Mm-hmm. Anduma noazwa ni siendo tofauti. Mm-hmm. Mele. Mm-hmm. Na ozo chumba cho. Mm-hmm. Nge jeans chulo na mundu umbetwe. Yeah. Na chumba. Uh-huh. Kwa upe ya tumundu wethi haka mundu ni katake lakini kakwete midudu. Mm-hmm. Kaka ususia. Yeah. Kwa utake ni jao. Duka ajaji. Duka ajaji na size. Yes. Andacho diese nunu be mundu nisi. Aha. Uh-huh. Be mzee umaneezi, mm-hmm. Ilana asomeneezi yata mwalimu. Mm-hmm. Na nituweezi hivyo ze, mzee uzuni positive. Mm-hmm. Kitumi, I mean, mwitu wake, nituwa asomeneezi ya asia hivyo no kimu. Uh-huh. Na wewe, kake li, tunikoka adotapasi ya kanaka ambi yo newe na weisuke kani ni and all that. Uh-huh. Mzee uzu abia fitness. Mm-hmm. Agua waria. Uh-huh. No, I mean, ala ndo wethi haka mweliko. Mwaka mwetheke. Ni mwetheke na nundo mundu wina mali. Mm-hmm. Nuhisa, nesanja mawe di atende, teotende. Mm-hmm. Lakini, nituweze ni HIV positive. Uh-huh. Na ni mwethekeki. Uh-huh. Yune zongi ya mwanzi ya ndi mwiai. Mm-hmm. Please anu maikazembe ya tumundu tuotu theke matoku makwazi ya netuwa safe. Mm-hmm. Otheke design ya jau ya yeah, health. Ndondena ati uwawu. Na design ya kwethe ya wende angati. Noto wanyangu kwethe ya unuka theke wende kwa hati mwagada. Agwete ya kewe. Mm-hmm. Kuhu izune mithi yeteko andu kazembe. Mm-hmm. Mundu nundu wachau. Yeah. Nundu wa size. Uh-huh. Yeah. Pengu ukulite suppose wife ako positive na husband negative. Nani mwo kuenda mwana. E kule itawezekanaje. Mutumia, IKEA. Be, yote angemiya na wakwati wo. Kama munu mkwala na nenga de example. Mm-hmm. Asunta ni mundu public. She goes public. Na munu mangu gul. Mm-hmm. Nundu usuti mundu wevi da. Yeah. Weni waendie public about status yake. Uh-huh. Uzuwe la waendie mwana. Mm-hmm. Me, when, advice la wanedwe ndakitani. Nundu mwume, mundu uwe la wamusi ya IVC mm-hmm. wazi ye nage. Mm-hmm. Ni negative. Yeah. Maendi easy to IVF. Mm-hmm. Yuki gamba mwenye dizi IVF. Tumito method yu ya kulikanya matumbe. E method. Iwethia weka kumwe tumbe. Uh-huh. Na mundu ume nake umwela yake. Mm-hmm. Ivatalize wenza. Mm-hmm. Na yuwe ni tumbezi ya vatalize wa yu bandwa jau. Ibuku waku. Mm-hmm. Nika nao kuwe mwana. Ii. Yu dakitali maandivaisi yachu. Mm-hmm. Of course method yu ya IVF ni very expensive. Mm-hmm. I think like wa Kenya the first trial you can do ni. It cost ya around 500 to mm-hmm. 600,000. Mm-hmm. Of which tinga randit. Ii. Noto nyo try first trial. Uh-huh. Ika fail. Aha. Uh-huh. Kwa we need at least a million. Mm-hmm. Nika nawe the anyone wa make two trials. Mm-hmm. Nika no succeed. Ii. Lakini mahen ni karenti ya no more conception. Aha. Uh-huh. Ai. Bwana ni ya bwana no suwewe tita yeah. Bwana ya. Andu mambe ya kunyandawe ima inge meka unenepa. Nasi ya hii. Mm-hmm. Bendawe hii wisi winenga weno kwewa hii. Mm-hmm. Kwa ile kuimia ona. Mm-hmm. Na kwitha itave maliwa andi. Kwa tuya senua ilo ya balanced diet. E. Na nundu siye taimila siye mazama asio. Uh-huh. Kwitha andu asu ni ma ni wabikapa andu na meele ya kuya benduka. Mm-hmm. Na nundu wachu. Mm-hmm. Nundu onyo kunoa. Mm-hmm. Nundu ninge. Edhe wewa ni lazimo unyo dawa. Ito wazi malata tu kwa mudena. Mm-hmm. Na dawa ini kwa maini karenji ya wanduka imelie. Ibuye dhei. Mm-hmm. Udana amelie niwe kada. Niwe leku with ya uwete. Mm-hmm. Kwa umu nusi manisha automatically niwe kiwa on a feeding program. Mm-hmm. Utana inayombe eni. Ii, labda tenene anaisao. Tenene anaisao yumo kwa mudena. Mm-hmm. Lakini wewa ni lazimo weki hata. Wambio ya utana. Wambio ya
wembe make sure ni waya leuta na amelia ndawe ko mere na isa imwe kwa mudenya wa ile ya yumalata tu normally wethani we improve mele yaku kana malala wo ya kwa mudenya ndo ile ono mwindo ile yoseu mwindo ile yoseu ba ndo ile ono aya secondly nuno ndawe ni zia ile ni zia ile kuzukuma when the arrange mwe ko fight and wange mainge thing reaction ni mwe asio ni ko add weight zi had their body tissues and you know all that na mundu eno ko we think kila kitu mazua ndo maneneva ke mwana azoga zi yake kala nungu ya mwamba we the anod waja ni wongelela leo na pia be onda weight mazua ndo mano you I think that way ya sio kimu ni mwe kati wa ile tu mazua ndo bekata manoa all ndo ile ya family planning itunonga akamanoa of course the not the same like in as any see they are similar effects kana mu mukaita ba no to ya lebato nya ko kedia mean kana gauti gena HIV unless we they be genu cheki ka accidentally emuito a quality ne we gwa pe ando amainda makongonda kama ke kwanda kamengi you a quality kwa mondo moka ola negative Ake kiwa mbeu isi ya mundu ume o positive. Mbeu isu, no itumekana kasi ya wake positive. Ni very like, ni likely. Ni likely. Ikuli yake yuze ili ui. Ni batuwa nyaka nundu ii. Kumwa nthakame, andu ama enda kwe kwa kumwa nthakame ni kwethia ni mena modelo. Mena tule nyutu. Mena tule nyutu. Maumwa ukimu ndo thela amui. Kila kiwa maenda kuwa langa. Ila medudu. Nundu medudu isi ndi kala nthakame ni. Nthakame ni yegu ya medudu. Ila I mean sindu bingi zi amui. Tama uwa ume vya nthakame ni malama ingi. Uma uma uweneka na maolange. Na kuola tiko bina. Ko never done the gauge and not on your goita, but nundu, zita matumbe, matumbe as mamundu, and madonna with a maguita chow, elame dude, virus, is only but on the coca cata, ukawata, no lamo than no. Cano get their canna. In no dinga munduman, no good and a mund, Navagana, Gazia, Mund, Bella Mundume, Taboy, Oben, always a canoacana. Kana kuka kembwa na uwa. You kana kama wakasi ya wa UK positive. Kwa you kani itakuambise yunda wa kembwa na miaka ya nata. Immediately. Kani ibitu uka minozi ya wa? Mazi ya wa mambo wanewe ilanda mazi ya taa prolif. Zinaitwa prolifaxi something. I'm not getting the name. Lakini lewe ya ane they are more preventive. Especially kana kukeka nini. Lakini yuwa ulo nukaende ena mwe uende ena. Kayende ya wiko introduzi. Kaku introduzi wa now to the real ARVs. Ya siya adults with the time. Na ninge mbanzi andupia membwe mea careful. By the way kila tu kuemphasize. Ii ni andume suvi. Andume membwe mea careful. Nukono keli itu. Karka 18 years. Wazi ya wikano 16. Wazi kana kai ni fresh. Juni za mmeza kwa za fresh. Oko za kasi iwa fresh barida. Don't know virgin lakini kena jam. Ka already kena huo. Nondo yu miaka kuma ukimi wambia miaka timinge. Dwewe ya wambia 80s. Yes. Kwa upe na adult. Ainge masi iwe na gumuru ni mwono mwima nasi iwe na jam. Na uwa kwa umuru ndake iki ya iwoni ya kamana kaka kile tukani fresh. Tika ito kakuwete. Ni makuwete. Nondo wama masi iwe na gumuru. Natio. Ngele lo ba uni wetu na kwa ito na tuinjua school tu watu kwa tukio ni wa baba kuhilobi. Uiwe ni baba we ukuwa fordi kodi kumwe chao. Kaza kama kage. Kodi kumwe nda kama yake kwa ingi freshi. Na kuona we kiwambe wisusi na e virus. Uka kwa uiweka. Egani wetu kwa uni very important. Very important. Usiambani tena na usponsor. Usponsor au do watu chipsi. Do watu chipo. Do watu simoto nene wewe number wewe wewe fees and all that. Na kunua wewe tu kwa njuu yuko hewa. Wewe wewe mungu aduiye. Imagine. Na kunaunda kutoweka na wani positive. Aye kwa. Kwa kito usiambani na kumuende uva iki nchuo tu mega ba i protection chao. Wewe kasi tu ndo uva. Wewe kwa kukuyamba tu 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 au tu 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 sio yambe wao tu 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 kai wewe tu ndumu abio Ni mzee tu mazungi ada. Ugi mwali kama mwe mwe ya glavan. Glavan. Mzee tu mazungi ada. Siku tu mwe sidi kwa madina. Ni wa mbea yewo. Sidi kwa bei wazaga na wimbo yongelanganga.
Sindumano, I mean, the choice. Try and we. And then we're going to go to the Yazawa, but you're not doing specifically about allow, I mean, not know where the Yawa in a go. And no going to go and they are going to Imaisha. You can choose. Udumia godo mwe kalange binda yasa. Kana umelewe kalo ibinda kubi. Kana etawe no ngei waku. Uthi uwe, we fanated kondo mwe wo. Yeah. We nuka wo. Yeah. Make a choice. Yes.